Nikwambie kitu. Tumepatana na mtu wa Nyandarua. Mimi nikamsalimia. Nikamuuliza, "Habari yako Waru?" Akaniuliza, "Mbona unaniita Waru?" Nikamwambia, "Sasa wewe." Ai? Sio hiyo ndio cash crop ya kwenyu. Sasa nikikuitanisha na cash crop ya kwenyu, shida iko wapi? Nakwambia, huyo mtu amenitusi. Hebu niambie, nimekosea wapi? Si mimi aniite kahawa. Juu kwetu tunapandaga kahawa ndio cash crop ya kwetu. Mimi siwezi kasirika. Ai, lakini watu wakuage serious. Ukisalimiwa na cash crop ya kwenyu, furahia na urige nayo, kwani wezi toka huko ati ukue huku zaliwa huko. Sasa watu wa Nyandarua nyinyi wote ni mawaru. Mkaage mkijua hivyo. Na mkisalimiwa hivyo, msikasirike. Mnakasirikia.